ndani na Jafupi alikuwa mtoto, msichana mdogo. Kijana alikataa hiyo mimba. Na sasa mamako kawa na huzuni sana. Sababu alikatishwa masomo na nia yake ilikuwa asome ili akae maisha mazuri. Lakini vijana wengine wako aje? Vijana wengine huko nje wanafanya tabia kama hizo, wanapata magonjwa. Wengine wanaenda wanadampu wale wasichana, msichana anaenda kujiua. For example, Lena aliconfess. Alikuwa anataka kuwa mtoto. Juu ya hiyo machungu, kama ingefanikiwa, amefanya kitu na hataki kujulikana, anaenda kuwa msichana for no reason. Jemo, unafaa upigie Oscar akupeleke kwa kina Rena. Muende muonge na waambie Rena ukweli ili msolve hiyo issue. Oh, so wewe unataka ndoke hapa nichukue Oscar tuende kwa kina Rena niseme ukweli wa kila kitu niwe kwa ndani, si ndio? Nataka kuniambia uta hide mpaka lini? Si wewe ndio umwambie kama nikufunga utafungwa ufungwe. Mimi nitakuwa nikikuja huko jera. Si wewe uliona makosa yako? Na ukaikubali. Sasa utaishi miaka yote kila saa unaniambia ati niko stress. Lazima ufanye kitu. Unaongea ukweli. Kitu naongea kitu ukweli. Hata si kesho. Napigia Oscar saa hii. Mpigie. Oscar baba. Hey kaka, vipi jimbo? Niko fresh sana. Sasa? Nilikuwa nataka kuona kiasi. Kuna kafeva kubwa sana kwa unifanyie. Ya, ina mambo. Unaweza kama hivi mtaani? Sahi. Ikiwezekana sahi. Siko busy, naweza kama bro. Ah, sawa, si ukamu? Sawa. Ah, santa. Lakini ilipoenda hivyo sasa, hata kuna wakati alijaribu kutoa hiyo mimba kwa hasira. Ndio, acha nikuambie, mamangu alikuwa anataka kunitoa. Usijali, yani hata nataka sasa kukuonyesha vile mashida hufuatana kutoka uko huu mpaka mwingine. Na yani hata nataka kusema ule mzee mwenye alikufa si babangu kuliza. Si hivyo mami. Wacha nikueleze. Huyo kijana baadaye alikuja kukubali. After mamako kustruggle na hiyo mimba na kutaka kuitoa ikakataa. Yaani Mungu alikuwa na kusudi la kukujali wewe mwenyewe. Yaani kukuokoa katika hiyo abortion mamako alikuwa anataka. Hata kurejectiwa na babako. Mungu tu alifanya kitu yule mzee, yule kijana sasa akarudia msichana na sister. Kwa hivyo ni kuonesha na kama mimi sahi singekuwa hai, kama mamangu angenitoa. Ungekuwa, lakini uko hai. Kwa hivyo usijali kama ungekufa, jali kesho itakuwa namna gani. Si sasa wewe kuna mtoto. Hii mashida inakufuata kila saa, nasikia hivi, natoka hospitali, nakuwa mgonjwa. Nafikiria ama naelewa kama ukweli ni kutokana na ile rejection mamako alikureject. Hola babu, shaka usa. Yes. Mfalme Mungu mkuu. Wewe ni Bwana. Hallelujah. Yes, my brother. Bwana asifiwe sana. Habari yako? Poa. Karibu. Asante. Naona nimekukuta ukiwa katika maombi makali. Napenda vijana mkiwa mnaomba namna hiyo. Inakaa uko na shida. Hebu karibu kae hapo niambie shida ni nini. Kuja tu. Kaa hapo kidogo.
Habari yako? Nini ni mbaya? Mimi nimekuja hapa kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu Samani kwanza, unaitwa nani? Mimi naitwa Jemo. Jemo. Yes. Uko na shida gani? Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna maisha ya mtu nilimess. Niliharibu maisha ya mtu. Uliharibu maisha ya mtu? Na hiyo kitu kakui kinikula usiku na mchana, sina amani. Na inajua tu mali nafaa kukimbia kwa msalaba peke yake ndio niweze kusaidika. Ndio maana nimekuja hapa kanisani. Umefanya vizuri sana. Haya, maisha ya mtu uliharibu namna gani? Ile harusi ulikuwa ilishikanishwa kwa hiyo kanisani, it never happened. Lena au unasema yule? Ndio Lena. Kwa hivyo ile mimba ni ya kwa na kwa nini uliamua kuharibu maisha yako? Mungu anaweza nisamehe. Naweza samehe. Nisharibu sasa hata nikupatia hizo nikuchungulia zaidi nisharibu. Ile kitu nauliza ni Mungu anaweza nisamehe kama makosa yangu imezidi kusamehe? Mungu anaweza kusema. Nakubali nimekosea. Sasa basi okay. Nitataka unataka kuokoka. Ungependa kumpokea Yesu? Kabisa. Basi ningependa upige magoti ni kuombe kwanza kabla tujazungumza zaidi. Piga magoti hapo. Sogea hapa. Huko ni mbali. Njoo, sogea. Sasa utarudia haya maneno nyumbani. Sawa? Sababu wewe na umekuwa sasa kama wewe ni mahabusu wa hiyo mambo. Lakini ukikubali Yesu, umuamini na umpende na pia upende mtoto wako, hii mambo yote itakuondokea. Kwa hivyo hiyo inaitwa spirit of rejection. Ndio mnaitaga hivyo. Vizazi hivi pia mnaitaga hiyo. Lakini haina nguvu kwa mtu akikubali Yesu. Na akiachana na hiyo mambo yeye mwenyewe aamini na afuatilie ile mambo matakatifu. Kwa hivyo wewe mtoto wako umpende. Sasa ile laana haina nguvu tena. Sidhani kama umenielewa. Ndiyo, nimekuelewa. Mm-hmm. Lakini bona hii mambo yote ikakuja kunifanyikia na mimi mwenyewe nilikuwa nimefuata njia za Mungu. Sababu Biblia inasema Mungu hufikishia maovu ya wazazi watoto wao mpaka kizazi hiki. Lakini sasa wakati Yesu alikuja sasa anakatanisha hiyo mambo. Ukimwamini sasa hiyo kizazi inakatiwa, inarudi huku nyuma na nyinyi mnaendelea mbele na maisha mengine mapya. Sababu sitaki kuona wewe ukisumbuka ama huyu mtoto wako akisumbuka kama wewe ama kama vile mamako alikuwa anasumbuka. Ningetaka muwe na peaceful life. Unasikia sasa? Ndiyo, nimesikia, lakini sikuwa najua hivyo. Asante sana. Umeamini hivyo nimekwambia? Amini itafanya kazi. Sasa acha nienda niangalie mtoto. Asante sana. Uokoe maisha yangu. Maisha yangu. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uniandike katika kitabu cha uzima. Asante Yesu. Asante kwa kuniokoa. Nami nimeokoka. Basi acha nikuombe. Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya Jemo. Asante kwa sababu ameamua kukugeukia wewe na ametubu dhambi na makosa yote aliyokukosea Bwana. Naomba umsamehe, wewe ni Mungu mwenye huruma. Wewe ni Mungu mwenye huruma, unaweza kusamehe. Asante kwa ajili ya kijana huyu Bwana, namkabidhi mikononi mwako. Naye Mungu atakuwa mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Amen. Jemo, karibu tukae, tuongee. Umeokoka sasa. Usilie. Mungu ni Mungu mwenye huruma. Usilie. Sasa Jemo, naomba tuongee sasa kama
kama wanaume. Mimi naitwa Bishop Martin. Na nilisikitika sana maisha ya Lena alivyochukua ile mkondo mwingine. Aliwachwa kwenye harusi na jamaa akamkataa kwa sababu ako na mimba. Na ni vizuri umekiri ya kwamba mimba ni yako.